Na zaidi ya wakimbizi 3,000 wa Ethiopia ambao awali walikimbia mapigano ya kikabila katika nchi yao na kutafuta hifadhi ya Dadaab kabla ya kuhamia kambi ya wakimbizi ya Kakuma, sasa wamepata makazi ya muda katika kaunti ya Kiambu, zaidi ya kilomita 800 kutoka Kakuma. Na wakimbizi hao wanadaiwa kukimbia kambi kutokana na vita vya kikabila. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina. Wakimbizi hawa wenye asili ya Uhabeshi wamepata hifadhi ya muda katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, baada ya mashambulizi makali kuzuka katika kambi ya wakimbizi ya Sudan Kusini huko Kakuma na kuwafanya kutafuta usalama mahali pengine. Kulingana na wakimbizi hao walioishi katika kambi ya Dadaab kwa zaidi ya miaka 17, wanahofia kurejea kambini kutokana na vita vya mara kwa mara kuzuka. Historically, there is some conflict between us because we are Ethiopian, they are South Sudanese. The refugee who came from South Sudan, they were based in our area. We are the one hosting them. But due to what happened on day 20, during the celebration of World Refugee Day, we thought that it was just light thing. They came again and they attacked us badly and many people were again injured. Wanalalamikia kuwepo kwa msongamano unaosababisha hali mbaya na kulazimika kulala kwenye sakafu. There is no food, there is no water, and people the hunger, and some people that were sick, some people now they just fall down with the malaria here. Hata hivyo, wakimbizi hao wanaomba serikali kuwapa ulinzi. We are now here expecting UNHCR and the government of Kenya to give us protection so that we live peacefully without being attacked again. Naibu County Commissioner wa Ruiru Julius To anasema serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha usalama unarejea katika kambi ya Dadaab. Kwa sababu hapa ni mahali familia zao wako hapa. Sasa wamekimbilia upande hii na tunataka kusaidia ili wanaweza kuwa warudi kwao. So tumeweka mkakati ya kuhakikisha wamerudi. Serikali ya Kenya na mashirika ya misaada yakijitahidi kushughulikia mzozo huo kwa haraka. Wakimbizi hao wanaomba kuwekwa kwenye mazingira salama na ya ukalimu. Frida Okachi, NTV.